Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu waislamu popote mlipo. Tunabudi ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kuturehemu, Mola ambaye anazidi kutujalia uzima na neema kila kuitwapo leo. Na mpaka siku ya leo, ndugu yangu, ndugu zangu ambao mlikuwa mmenimisi, mimi Ramadhan alhamdulillah nimerudi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Yako mengi ambao tumeshapitia, yako mengi ambao umetokea, lakini hatuangalii yaliyotokea, tunaangalia yanayokuja. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuruni kwa dua zenu na nashukuru kwa vitu mbalimbali ambavyo mnanisaidia kama Waislamu wenzangu kukuza YouTube channel yangu na mambo mengine ya kimaisha, mawazo na kitu kingine. Ndugu zangu, naomba tusiache kusapotiana. Mimi ni kijana wenu ninayefanya kazi ya dawa kwa watu mbalimbali mbali. Kwa hiyo ukinisupport mimi, nimesupport pia hii kazi ya dawa. Sasa ndugu zangu, leo hii nimerudi na jambo ambalo ni kubwa sana na ni jambo ambalo ni watu wengi mnapaswa mlisikilize na mushee kwa watu mbalimbali wakapata kusikia hiki kitu ambacho nenda kusema. Kuna mchungaji mmoja amenipigia simu hivi usiku huu, ndo maana nikasema nisilikalie kimya. Amenipigia simu na kunipa taarifa ambazo anazijua yeye kama yeye anavyoamini yeye, kwamba akaniambia kuna mchungaji mmoja hapa nishaye kumzungumzia, mzee wa upako yule, Lusikelo nadhani nishaye kumzungumzia hapo. Sasa wao mchungaji akanipigia simu akaniambia, bwana yule jamani agenti wa shetani, sio mchungaji, sio nani, yani vitu vingi kazungumza. Na mmoja wapo pia vitu alivyozungumza ni kanizungumzia mimi kwamba mimi sijasoma Ukristo, si ujui vitu vingi kaongea. Lakini mwisho wa siku nilitaka kufanya naye mjadala, alinipigia simu na nikataka kumuuliza maswali mengi. Kwa hiyo hii video hii voice ambayo inakuja hapo, usiache kusikiliza ndugu yangu, ukapate kusikiliza ni namna gani ambavyo huyu mzee anajichanganya katika kuzungumza kwake na ingali kajitambulisha yeye ni mchungaji. Kwa hiyo narudia kusema hii kila siku analisema, unaponipigia simu kama unajua uchungaji wako ni ukoteza, bora ukaacha kunipigia simu kwa sababu nitakuaibisha. Mimi sitaposti namba yake, lakini hii voice nitaiweka, maana voice mimi napigiwa simu na watu wengi. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuniambia umenidhalilisha, umeka mimi kwa siku napigiwa simu zaidi ya 100 kwa siku. Zaidi ya 100 napigiwa simu na watu. Kwa hiyo kama ni watu 100 wataenda unishtaki nimeposti video yao, okay. Sawa, voice yao sawa, lakini lengo na madhumuni ni watu wajifunze na waone ni viongozi wa aina gani wa dini waliokuwa nao katika dini zao, wachungaji ambao hawaelewi ni kitu gani ambacho wanakisema. Kwa ndugu zangu, naombeni video muishare kwa watu wengi zaidi wakapate kujifunza. Hebu sikiliza nilivyokuwa nazungumza na huyu mchungaji. Yaani Yesu mwanzo, yaani urudia pale mwanzo pale ili tuelewe. Umesema kwamba Yesu atakuwaje Mkristo na kati yeye mwenyewe alikuwa? Yeye mwenyewe ni Kristo. Yeye mwenyewe ni Kristo. Na nikawa nimesema kwamba wewe umejiletea matatizo na ukoo wako eti kwa sababu wewe ndio Muislamu. Alafu Yesu alikuwa Muislamu. Yesu alikuwa Muislamu wa wapi, wakati yeye amekuja Uislamu umekuja 670 huku anakuaje? Hata sinagogi ni sinagogi la Wayahudi. We unachanganya maandiko, wala hujasoma mambo ya Kikristo, ujui. Ni sinagogi? Ni sinagogi la Wayahudi. Nikuulize swali. Wana ndio waliokuwa na masinagogi. Nikuulize swali. Wala sio sinagogi, lilikuwa ambalo tafasiri yake ni msikiti, ambao sio kwamba Muislamu. Muislamu hakuwa na Muislamu hakuwa na msikiti. Msikiti ulikuwa ni wa Wayahudi. Nikuulize swali. Lakini unaelewa hayo kwamba msikiti ulikuwa ni wa Wayahudi? Msikiti ulikuwa ni wa Wayahudi, si ndio? Na Yesu alienda akaenda kwenye sinagogi la Wayahudi. Alienda kufanya nini? Akaenda akawaambia akasema munipe, akapewa chuo cha nabii Isaya, akasoma alipoandikiwa kwamba haya leo yametimia masikioni mwenu. Sio kwamba alikuwa anaenda kuabudu, alikwenda kuwasomea kwamba
roho ya Bwana hii juu yangu kwa sababu amenituma kuwahubiri wa masikini habari njema na kuwafungua waliofungwa, sio kwamba alienda kusali kwenye sinagogi la Wayahudi. Kwa hiyo wewe Ukristo tu ulikuwa hujauelewa, labda umeingizwa kwenye Uislamu kaacha Ukristo bila kujua. Ukristo ni shetani, ni dini ya mashetani moja kwa moja, wala hakuna Mungu. Ukristo ni dini ya mashetani. Kwanza ala sio Mungu. Usubiri kwanza basi, sikiliza. Pepo majini. Mzee sikiliza. Wala usidanganye kusema Mungu moja, umedanganywa sana na aliyekudanganya akakwambia kwamba mambo ya Ukristo unaeleza vitu ambavyo hata hujasoma chochote. Hebu nisikilize. Siwezi kukusikia wewe, umepotoshwa. Wewe rudi kwenye Ukristo. Hata umenipigia rudi kwenye Ukristo. Umenipigia simu nyingine. Waambie wazazi wako kwamba nisikilize, nataka nikuulize maswali. Nisikilize. Nataka nikuulize maswali. Wewe unajua umesoma kuliko mimi. Nataka nikuulize maswali. Na sana mimi nimesoma kuliko wewe. Nataka nikuulize maswali. Uko tayari nikuulize? Uliza tu. Na naomba unijibu kwa mujibu wa maandiko yenu. Ndio. Sawa. Sio maandiko yenu. Maana hilo ni neno la Mungu, sio neno la dhehebu la Kikristo kama unavyofikiri. Neno la Mungu lipi? Wala sio neno la dhehebu la Kiislamu, wala dhehebu la Kiromani, wala dhehebu la Kibudha, wala ya Kihindu. Ni neno la Mungu. Neno la Mungu mbingu na nchi. Mungu wa wote wenye mwili. Sio la dhehebu. Sawa, Mungu, yani neno la Mungu lipi hilo unaosema wewe? Neno la Mungu, wala sio la dini kama unavyofikiria la dini fulani. Kwa sababu hata tunapozungumza dini, maana yake huelewi maana hata ya dini. Yohana 14. Mzee wangu, hebu maana hata Qur'ani inasema mbona umepanic? Dini hiyo nyoka ni Yesu mwenyewe. Nisikilize basi kwanza, usipaniki. Wala si paniki, ni paniki we katoto kadogo akajui chochote, ni paniki nini? Mimi ambaye sijui chochote nataka nikuulize maswali sasa. Huyo mzee wa upako wake yule ni mjumbe wa ibilisi, ni agent, devil agent. Wewe unafikiri ni Mkristo huyo? Ah, yule ibilisi yule. Yule Lusekero. Eh. Wala sio Mkristo yule, yule ni agent wa ibilisi. Agano lake unajua ana agano la kuzimu la shetani. Sasa wewe anguze maswali. Yule wala sio Mkristo, wala sio, usimtumie kuwa sign board. Huyo sio Mkristo huyo. Ngoja basi nikuulize maswali yangu sasa. Yaani usimtumie Lusekero, huyo ni agent kabisa, huyo ni agent wa ibilisi huyo. Wala hajui chochote, ndio maana hata ukimuuliza, "Hey mzee wangu, mbona nataka hiyo na mimi unisikilize?" Wakristo wenyewe kwa nyama muaminiani. Sasa nataka nikuulize swali, sawa eh? Sikiliza kwanza. Sikiliza. Nisikilize na mimi. Wakristo kama kwa mfano kama Lusekero huyo, sio Mkristo. Maana ukizungumza Kristo maana yake lazima you are supposed to know the strategies of the Christian au za Yesu Kristo. Tabia. Okay, understand you. Sasa unafikiri Mkristo, kuita Mkristo ndio umekuwa Mkristo kweli? Au kuita Muislamu umekuwa Muislamu? Nadhani au kwenda siku ya msikitini ndio umekuwa Muislamu? Najua. Nataka nikuulize sasa maswali yangu, nisikilize kwanza. Kuenda kwenye siku ya Ijumaa sio kwamba ni Mkristo, ni Muislamu. Muislamu wangapi? Unakaa na majini mpaka uwe na jini ndio unakuwa Muislamu. Alafu unasema majini yalisilimu, majini ambalo ni mapepo. Mbona yaliyoasi pamoja na Yesu kweli? Hebu mnisikilize mimi basi. Mbona mimi nakuachia unazungumza, wewe unataka mimi niongee kwa nini? Hebu nisikilize kwanza na mimi. Nataka nikuulize maswali yafuatayo, sawa eh? Swali la kwanza ambao nataka nikuulize. Kipindi ambapo Mungu anamwagiza malaika aende kwa Bikira Mariamu akampe taarifa za kuwa na ujauzito, Mungu kwa mujibu wa maandiko ya Biblia, Mungu alimwagiza malaika akamwambia akaseme vipi? Halo, unasema? Nakwambia kwa mujibu wa Biblia Mungu alipomwagiza malaika aende kwa Mama Mariamu
alimpa ujumbe gani yule malaika kumfikisha mama Mariam? Huo ujumbe wewe unauamini? Sasa nakuuliza wewe swali, wewe ambaye ndo mchungaji umesoma kuliko mimi. Sasa mimi unachokizungumza unakielewa kwamba Gabrieli alipoenda kwa Bikira Maria, Bikira anasema mimi sijajua mume. Akasema itakuwaje? Akaambiwa malaika, akamwambia uwezo wa aliye juu utakufunika na utachukua mimba kwa uwezo wa aliye juu, na utakaye mzaa utakumzaa ni mwana wa aliye juu. Akamwambia, akaambiwa, na wewe unajua kabisa vizuri. Sikiliza, mimi sijui, ndio maana nimekuuliza. Sasa kama ujui utafanya quotation ujui. Ndio maana unajua, yani, nijibu kwanza swali langu. Yaani jibu direct kwamba malaika aliambiwa 1, 2, 3 na Mungu. Yaani ni ujumbe gani ambao alipewa mfikishie Mariamu? Huyo mtoto ambaye aliambiwa atamzaa amuite nani? Yaani ndio nataka hapo niuzungumzie hapo. Hello. Atakaye mzaa atamuita jina lake nani? Mungu alimwambia wewe huelewi, aliambiwa atamuita jina lake ni nani? Sijui, ndio maana nimekuuliza. Unajua bwana. Wewe ulikuwa Mkristo. Sasa mimi alafu ukabadili ukasilimu. Wewe ndio umesoma kuliko mimi. Alafu ukafundisha mafundisho ya kupinga Ukristo wakati unajua. Mzee wangu, hebu nisikilize. Mimi ninachosikitika wewe unajua. Sikiliza basi, ila ukafundishwa kupinga kitu unachokijua. Mbona unakwepa kunijibu hili swali? Jibu hili swali, usikwepe kunijibu swali. Nijibu hili swali nilokuuliza mimi, usikwepe kujibu. Mungu alipomwagiza malaika kwa mama Mariam, alimwambia yule malaika ujumbe gani ambao alimpa, na yule mtoto akimzaa muite jina lake nani? Mbona ujibu hilo swali kwa mujibu wa Biblia? Sasa kama unasema kwa mujibu wa Biblia, tena unauliza nini? Kuna wewe unataka maswali ya upuuzi tu. Kwa hilo wewe unasema Mungu alimtuma malaika kwa Bikira. Akaenda akamwambia. Halafu unasema kwamba alimwambia utamzaa utamwita jina lake nani? Si unalijua? Sijui, ndio maana nimeuliza. Hapana. Wewe sewe, acha kusema hivyo, acha kudanganya Mungu. Sasa kwa nini unaongea na Mungu, unaongea na wewe? Eti. Ha? Mimi naongea na wewe. Haya basi, ngoja mimi nikusaidie wewe usijua. Maana umekataa kuniambia, kwa sababu umekataa kuniambia maana yake hujui. Mimi najua wewe unajua. Sasa ndo mbona hujanijibu sasa? Mbona kujibu sasa wakati unajua? Ndio nieleweshe sasa, yani basi sawa, kama mimi najua, ngoja sasa nikueleweshe. Ngoja nikuelewesha jinsi ambavyo alimwambia, maana unapofanya quotation huwezi fanya quotation ujui bwana. Nisikilize basi, nisikilize. Mwenyezi Mungu, Mungu alipomwagiza malaika kwa mama Mariam. Alimwambia nenda kamwambie mama Mariam, tizama atapata mimba kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Biblia. Na utakapofika kwa mama Mariam umpe taarifa hiyo kwamba atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na atamzaa mtoto wa kiume, naye jina lake amuite Emmanuel. Sawa, unakubaliana na hicho nilichokisema, ili tuendelee vizuri? Wewe huna cha kitu ulichokisema, hilo ni neno la Mungu. Sawa, ndo nasema unakubaliana hilo neno la Mungu lilolisema. Jina lake amuite Emmanuel kwa mujibu wa Biblia, unakubaliana nalo? Ambayo maana yake, nimekuuliza kwanza swali, jibu kwanza swali mzee wangu, umekubaliana nalo? Malizia sasa, usiweke nusu, malizia. Yaani mimi namaliza mpaka mwisho kwa mujibu wa Biblia, mstari huo unavyosema. Unakuuliza kwanza swali. Sasa siendelee kwa mujibu wa Biblia sasa, kama unaendelea. Tunaenda mzee wangu, usikomezee njiani. Mzee wangu, tunaenda taratibu, niwakwambia nitamaliza. Don't worry. Yaani nitamaliza huo mstari. Nimekwambia kwanza, unakubaliana na ninachokisoma kwamba ni kweli kimeandikwa hivyo? Halo, kwenye line mzee, mbona ujibu? Malizia.
jibu kwanza unakubaliana nalo? Sasa kama wewe unalisoma unakubaliana nalo wewe au haukubaliani nalo? Sasa hilo ni swali ambalo nataka nikuulize wewe. Unakubaliana na kitu unachokisoma, yani kwamba sidanganyi ninachokisoma? Hilo ndo swali langu. Sasa kama unakuwa na swali wakati unasoma. Ndio maana nikakuuliza kwanza unakubaliana. Yaani sasa sana vile mtu unavyoenda mahakamani unapoanza kusomea mashtaka, bwana shtaka hili unakuwa. Sasa hapa sio mahakamani, hapo ni neno la Mungu. Wewe maliza neno la Mungu. Sawa, mahakamani. Haya, mimi namaliza neno la Mungu hilo, afu utaniambia kwamba ni hivyo au sivyo. Akamwambia bwana, utamzaa mtoto naye jina lako utamuita Emmanuel, maana yake kwa mujibu wa Biblia. Maana yake Mungu pamoja nasi kwa mujibu wa Biblia. Je, unakubaliana na huo mstari niliosoma katika Biblia? Jibu ndio. Jibu ni moja tu, ndio au hapana? Umemaliza mzee wangu, nimeishia hapo. Nimekuuliza swali. Nimeishia hapo, nimekuuliza swali. Unakubaliana na huo mstari niliosoma katika Biblia? Umeusoma katika Biblia au umeutunga wewe? Sasa mimi nimeutunga vipi? Mimi na kati huo, hakuna Mkristo asijua kwamba Mwenyezi Mungu alimwagiza malaika kwa Mama Mariam, akamwambia tizama utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utamzaa mtoto na huyo mtoto utamuita Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Huo mstari mzee upo katika Biblia, sijatunga mimi. Wewe yani ukumbe wewe ndio unasoma Biblia eh? Sasa shida yako ni nini? Mimi sasa swali la nini wakati umesoma kwenye Biblia? Swali la nini? Lazima nikuulize kwa sababu ndio unajua kuliko mimi. Wewe uamini unapouliza swali una hakika na hilo? Bah, wewe si ndio unajua kuliko mimi? Eti. Wewe mchungaji, wewe ni mchungaji wa wewe maliza. Wewe maliza. Wewe mchungaji wa kanisa gani? Mimi ni wa kanisa la Yesu. Kanisa la Yesu ndo lipi? Ni wapi la Yesu? Ni wapi Yesu aliingia kanisani kwa mujibu wa Biblia? Hebu niambie, ni sehemu gani Yesu aliingia kanisani kwa mujibu wa Biblia? Nakwambia hivi. Nimekuuliza swali mzee, yani hapa leo utasema, yani mpaka useme, ni wapi Yesu aliingia kanisani kwa mujibu wa Biblia? Yesu aliingia sinagogini. Msikitini maana yake. Kwenye sinagogi la Wayahudi. Kwenye msikiti wa Wayahudi. Kwenye Biblia ni wapi aliingia kanisani? Sikiliza. Sikiliza. Nisikilize basi. Kwamba unapouliza hivyo, aliingia kanisa, unaelewa kanisa maana yake nini? Kanisa si ndio mnasema nyewe ni sehemu ya ibada ya kutii na kuabudu. Sio kwamba tunasema. Wewe unasema kitu ambacho umekaririshwa uelewi. Kwani kanisa ni nini? Na sinagogi ni nini? Mzee, sinagogi la Wayahudi ni nini? Hebu nisikilize kwanza. Sikiliza kwanza. Utaendelea kuongea. Yaani unaulizwa A, unajibu C. Nimekuuliza mimi swali simple. Simple and clear. Simple and clear. Nimekuuliza swali kwa mujibu wa Biblia, ni wapi Yesu aliingia kanisani? Aliingia kwenye sinagogi. Aliingia msikitini, umekubali?